بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimuendee na kummiminikia kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, pamoja na ahli zake na masohaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya kiyama. Ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kuyusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa ta'ala. Waislamu, leo kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa ta'ala tutakumbushana kuhusiana na swalatul idaini, swala ya idi mbili, idi ndogo pamoja na idi kubwa. Idi ndogo, ndugu zangu katika imani, ni ile ambayo inapatikana baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana Waislamu wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya Ramadhani wanatangazia ya kwamba kesho ni idi, ile inaitwa ni idi ndogo, kwa maana katika mwezi wa Shawali tarehe moja. Na vile vile idi kubwa ni idi ambayo inapatikana wakati mahujaji katika mwezi wa Dhulhijja wameenda kufanya ibada ya hija, kuanzia tarehe moja, tarehe mbili hadi tarehe kumi inakuwa ni siku ya idi. Watu wanasherekea idi pamoja na kuswali, inakuwa ni idi kubwa au idi al-Adha, ni idi ambayo watu wanachinja. Katika huu muda mfupi, ndugu zangu katika imani, tutakumbushana kuhusiana na idi ndogo na idi kubwa, namna gani zinaswaliwa, na vile vile baadhi ya mambo ambayo yanapatikana ndani ya idi ndogo na idi kubwa, ili Muislam ajue kwamba ala, kumbe swala ya idi inaswaliwa hivi hivi hivi. Ndugu zangu katika imani, wanachuoni Allah subhanahu wa ta'ala wa rehemu ni kwamba wamekubaliana ya kwamba swala ya idi ni sheria, hamna wasiwasi hata kidogo. Lakini tofauti ya wanachuoni Allah wa rehem, wametofautiana kuhusiana na hukumu ya swala yenyewe. Je, ni faradhi au ni sunnati muakkada au ni sunna ya kawaida? Ni kwamba haya masala, yani urefu unapatikana katika vitabu vya fiqhi, lakini ni kwamba wanachuoni wamekubaliana ya kwamba swala ya idi ni mashrua, kwa maana ni sheria, yatakiwa Muislam aliyo hai mzima, sio mgonjwa, hana udhuru wa kisheria, asipitwe na swala tukufu ya idi. Ndugu zangu katika imani, Waislam, swala ya idi inaswaliwa wakati gani? Swala ya idi, ndugu zangu katika imani, ni kwamba inaswaliwa baada ya jua kuchomoza, yani jua limepanda kadri rumhi, yani baada ya jua kuchomoza takriba pakapita dakika 15, hapo muda wa swala ya idi unaanza, ikiwa ni idi ndogo au idi kubwa. Na idi kubwa yatakiwa watu wawahi kuiswali. Kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya kumaliza kuswali idi kubwa kuna ibada nyingine ya kuchinja, ili watu warejee baada ya kutoka uwanjani waende wakachinje mnyama wao, wale ambao walinunua mbuzi, wale ambao walinunua kondoo, wale ambao walinunua ng'ombe, na wale ambao wamenunua ngamia, ili wakachinje, wakina mama wafanye maandalizi ya kupika maanjumati ya siku ya idi. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo yatakiwa idi kubwa watu wawahi kuiswali kwa sababu ya kufanya maandalizi mengine ya ibada ya kuchinja. Lakini idi ndogo mtu anaruhusiwa kuirefusha kidogo, kwa maana inategemea na nchi. Ikiwa labda mfano jua linachomoza saa moja na dakika tano, sasa labda saa moja na nusu watu waswali sala ya idi, labda idi kubwa, kwa ajili ya watu kuwahi kwenda kuchinja. Au
labda idi ndogo, jua linachomoza saa moja na nusu, watu wanaweza wakasali saa mbili kamili, au wanaweza wakaswali saa tatu, inategemea na maeneo ambayo Waislamu waliopo. Na ndugu zangu katika imani, sio vizuri mtu kuichelewesha sala ya Idi mpaka karibia na dhuhuri. Inakuwa ni jambo ambalo halipendezi ndugu zangu katika imani. Na sehemu ambayo inaswaliwa sala ya Idi, sala ya Idi ndugu zangu katika imani, katika upande wa sheria inaswaliwa uwanjani. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Yani maisha yake yote alikuwa anaswalia sala, anaswali sala ya Idi uwanjani pamoja na maswahaba zake radhiyallahu anhum, Allah subhanahu wa ta'ala awe radhi. Lakini pakitokea dharura, kuna mvua, kuna upepo mkali, yani mvua labda imenyesha jana, sehemu ya kuswalia Idi pameroa, kuna matope, kuna maji, hii ni sababu ya kisheria ya kimsingi. Waislamu wanaweza kukosa kuswalia uwanjani, wakaenda wakaswalia msikitini. Lakini ndugu zangu katika imani, kama hakuna dharura, ni kwamba sunna Waislamu waende kuswali swala ya Idi uwanjani, sehemu ya wazi. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na ndugu zangu katika imani, kipengele kingine ni kwamba namna gani inaswaliwa sala ya Idi. Sala ya Idi ndugu zangu katika imani ni swala ambayo ina rakaa mbili. Swala ya Idi ina rakaa mbili, kama vile swala ya Aljumaa, Aljumaa ina rakaa mbili, na vile vile swala ya Idi ina rakaa mbili. Swala ya Ijumaa kuna khutba, na vile vile swala ya Idi kuna khutba. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, swala ya Idi inaswaliwa ni rakaa mbili. Hili ni jambo la kwanza. Katika swala ya Idi ndugu zangu katika imani, baada ya takbira, kwa maana watu imam ni sunna achelewe katika swala ya Idi, kwa maana muda wa kuswali umekaribia, ndio imam anatoka nyumbani anaelekea uwanjani. Kile kitendo cha imamu kufika uwanjani, swala inasimama. Watu wanasimama, imam anapita mbele, anaanza kuswalisha. Baada ya imam kupita mbele ndugu zangu katika imani, anatoa takbira saba. Anatoa takbira saba. Ukiweka na ile takbira tulihram, zinakuwa ni takbira ambazo ni nane. Kwa maana ni kunyanyua mikono, Allahu Akbar, mtu anafunga sala. Hii ya kwanza Allahu Akbar inakuwa ni takbira tulihram. Baada ya kuleta takbira tulihram, halafu analeta nyingine saba. Hizi saba zenye kubaki zinaenda zinafuatana. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Umetofautiana na chuoni Allah wa rahim, kwamba kila takbira utaenda unanyanyua mikono au unyanyue mikono. Kuna baadhi ya wanachuoni wamesema unanyanyua mikono mara ya kwanza tu. Wengine wanasema ukinyanyua mikono kila takbira sio mbaya, lakini iliyokuwa bora zaidi nyanyua mikono katika takbira ya kwanza. Unatoa takbira ya ufunguzi wa swala, Allahu Akbar. Dua ya ufunguzi wa swala unaisoma kama ni subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Ukishamaliza alafu unaita takbira saba, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hizi takbira saba ndugu zangu katika imani, hapa katikati hakuna maneno ya kusema, hakuna dua ya kusema, wala hakuna sura fulani ya kusoma au aya fulani ya kusoma. Ni kwamba takbira zinaenda zinafuatana.
Ukishamaliza ndugu zangu katika imani, unaleta takbira, unaleta takbira, unaleta nini? Unaanza kusoma. Kwamba katika ile unaleta takbira, unaleta takbira saba badala ya nane. Takbira saba, alafu ile takbiratul ihram unaleta takbira nyingine sita. Zinakuwa ni takbira ambazo ni saba katika sala ya Idi katika raka ya kwanza. Ile raka ya kwanza unasoma alhamdu. Ukishamaliza kusoma alhamdu, alafu unasoma na sura nyingine baada ya alhamdu. Mfano, mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma alhamdu, baada ya alhamdu anasoma subbihisma rabbikal aala katika raka ya kwanza. Akishamaliza anakwenda ruku kama kawaida, anainuka samiallahu liman hamida, anakwenda sijida ya kwanza, anainuka, anakwenda sijida ya pili, anainuka katika raka ya pili. Akiinuka katika raka ya pili, Allahu akbar, ananyanyua mikono. Halafu analeta takbira nyingine tano. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na hizi takbira tano, ndugu zangu katika imani, hakuna kuomba dua hapa katikati. Akishamaliza imam kuleta takbira tano, yatakiwa asome tena alhamdu. Baada ya alhamdu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika raka ya pili alikuwa akimaliza kusoma alhamdu, anasoma hal ataka hadithul ghashia. Vile vile wakati mwingine anasoma katika raka ya kwanza alhamdu na vile vile surati Qaf, Qafu al-Qur'ani al-Majide. Na katika raka ya pili anasoma alhamdu, baada ya alhamdu anasoma surati al-Qamar. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-Qamar. Hizi ni sura ambazo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mara kwa mara alikuwa anapenda kuzitumia. Muislam akiswalisha sala ya Idi, akasoma alhamdu, akasoma pamoja na sura nyingine, sala ni sahihi, ndugu zangu katika imani. Labda raka ya kwanza amesoma alhamdu, baada ya alhamdu akasoma na kul huwallahu, raka ya pili akasoma alhamdu, baada ya alhamdu akasoma na inna atainaka, swala inakuwa ni sahihi. La msingi muislam ni kutulia katika sala, na wala mtu asendi haraka haraka spidi, hapana. Swala ya haraka haraka ni swala ambayo ina matatizo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Baada ya kumaliza swala, muislamu unapokwenda uwanjani, katika uwanja wa sala ya Idi hakuna sunna, hakuna sunna ya kablia wala sunna ya baadia. Lakini watu wakienda wakisalia msikitini, watu wakati wa kuingia msikitini wanaruhusiwa kuleta tahiyatul masjidi, na sio sunna kwa sababu ya Idi. Lakini watu wakiswalia uwanjani, ndugu zangu katika imani, ni kwamba hakuna sunna uwanjani, sunna ya kablia wala sunna ya baadia. Muislamu unapofika uwanjani, basi ni wewe kuleta takbira. Wakati unatoka nyumbani unaenda unaleta takbira mpaka unapofika uwanjani, na kile kitendo cha kufika uwanjani, wakati mnamsubiri imamu, basi mnaendelea mnaleta takbira. Hivi ndivyo ambavyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, unaleta Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Takbira zinakuwa ni kwa wingi, ndugu zangu katika imani, mpaka mtakapomaliza. Alafu baada ya swala, imamu anasimama na toa khutba. Iliyo thibiti, ndugu zangu katika imani, yatakiwa khutba iwe moja. Ni kwamba zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya watu wanadhani ya kwamba alitoa khutba mbili, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahutubia wanamume. Baada ya kuwahutubia wanamume, alafu akaenda pamoja na Bilali radhiyallahu anhu akawahutubia wanawake. Watu wanadhani kwamba zilikuwa ni khutba mbili. Ni kwamba wanawake walikuwa mbele, walikuwa mbali, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafuata. Lakini zama tulizo nazo, vipaza sauti, wanawake wanasikia kila kitu. Ni kwamba khutba moja ndio sunna, ndugu zangu katika imani. Baada ya khutba, ni kwamba imamu anawahusia Waislam mambo mbalimbali ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujiepusha na ushirikina, kufanya mambo yaliyokuwa mazuri, kujiepusha na maasi.
Baada ya hapo ni kwamba watu watasambaa, na sunna katika siku ya Eid ni kwamba Waislamu wafanye muanaka, wakumbatiane kwa bashasha, kwa furaha. Vile vile watu wabadilishe njia. Mtu ameenda katika uwanja kusali sala ya Eid, amepita njia fulani, wakati wa kurudi azunguke apite njia nyingine. Na vile vile watu wasijisahau wakati wa sala ya Eid kutawadha. Yatakiwa mtu atawadhe kabla ya kusali sala ya Eid, kabla ya kwenda uwanjani. Usighafiliki ndugu yangu Muislamu. Na vile vile baada ya watu kumaliza swala ya Eid uwanjani pale, wakumbatiane wanamume kwa wanamume, wanawake kwa wanawake, mke na mume, watoto na wazazi, furaha. Halafu warejee nyumbani na wajitahidi siku ya Eid ndugu zangu katika imani, wasendi katika sehemu ambazo ni za kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, waende katika sehemu ambazo ni za mubaha, ni za halali. Haya ndugu zangu katika imani ilikuwa ni baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na swala ya Eid. Kwa haya machache tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la khair, Allah atupushe na kila shari, Allah atusamee madhambi yetu, Allah atujalie ni wenye kuswali swala za Eid kwa wakati. Kwa machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.